Naongea kuhusu mambo ya minister ya Owalo, ambaye alikuwa minister ya ICT. Tafadhali bwana Owalo, we ni mtu umesoma, wacha kutumiwa. Wakati itafika, utafanya kazi na kazi itaisha. Muda itaisha. Je, muda ikiisha, tuseme mwaka 10 imeisha. Utawaambia Wakenya kwanza watu waseme ama siaya wapi, utawaambia umewapelekea nini? Minister ya kugawa chakula, iko minister ya agriculture. Si ati unatumiwa kila saa ukienda kugawa chakula sijui na unadanganywa na hizi vitu za kupeana tu bure bure kuongea bila hata kitu ambayo inaweza fanya. Muna promise unadanganywa juu jana ulijusi ulikuwa nyatike. Siku ingine pia ulikuwa huko Kigoli, ukipeleka chakula na kudanganya mambo sijui ya bohol, nyando unadanganya mambo ya bohol. Je, Koru iko wapi? Na wewe si minister wa agriculture. Tafadhali mheshimiwa, unadanganywa. Na tutaki wewe bado uko na muda wako. Unaweza simama ukiitisha wananchi kiti ya bunge ama kiti yoyote. Na ukitumiwa hivyo vile unakubali, sioni kama utapata hata MCA katika seni. Hautapata hata MCA. Kwa hivyo tafadhali wacha kama kuna kitu ya kama kuna chakula hizo mnagawagawa, wacha minister wa agriculture afanye hiyo kazi. Sio kazi yako. Hiyo sio kazi yako. Kazi yake ni kuweka. Alafu wewe unapeleka chakula na kudanganya. Unaambiwa wewe unaenda unasema sijui damu fulani itachimbuliwa, sijui damu fulani itachimbwa. Hizo damu zote ambazo mnapeana. Na ilisinda hata Ruto hawezi tengeneza hata damu moja hata hapa Kunorere imekwama. Hizo damu tu ambayo unaambiwa uende uambie watu. Uone kama ni kitu utadanganya. Kwa hivyo mimi nimekushauri kama mwananchi wa kawaida ambaye pengine ninaweza hata kuwa mpiga kura kwako. Lakini hiyo vile unaendelea sio mtu. Wachana na hiyo, wachia minister ambaye anahusika afanye hiyo kazi. Sababu hata ukienda tuseme umeenda Chatike ama umeenda wapi, umeenda Kenya, unapanda ndege. Hata juzi ulisikia hata prime minister akiongea. Hadi unapeleka chakula ya shilingi 1500 na unapanda ndege ya 2,000,000. Sasa hizo we utajibu namna gani rafiki yako? Yes, utajibu wananchi namna gani wakati utakuwa ukitaka kula? Utajibu nini? Kwa hivyo tafadhali ninakuomba kama mshauri, ninakushauri kama mwananchi wa kawaida, mpiga kura kwako tena. Kwa hivyo ni hayo tu.